Fungua kifurushi. Chukua vitu vifuatavyo. Mti wa pamba. Kadi ya mtihani. Mrija. Na maelekezo. Fungua pochi foili. Utapata kadi ya mtihani. Fungua kifurushi cha mti wa pamba. Chukua mti wa pamba wa kushikilia mwisho wa plastiki. Usigusi ncha ya mti wa pamba. Pole pole na kwa upole ingiza ncha nzima ya mti wa pamba kwenye pua. Kwa kawaida ingiza moja ya mbili hadi tatu ya ine ya ncha. Kwa nguvu brashi dhidi ya ndani ya tundo la pua katikati mwendo mviringo mara tano au zaidi. Kukusanya sampuli kutoka kwa tundo la pua nyingine. Kuwa na uhakika kwa kuingiza kwenye tundo la pua lote na kupitisha sawa. Shikilia mti wa pamba na bila kuacha mti ushikao pamba. Weka huu mti wa pamba wima kwenye meza. Fungua mfuniko wa chupa cha dawa. Weka huu mti wa pamba kwenye chupa cha dawa. Hakikisha kichwa cha mti wa pamba kinagusa sehemu ya chini ya chupa cha dawa. Kisha zungusha mara 15 mti wa pamba humo mwenye chupa cha dawa. Bonyeza pande za kichwa cha pamba kutoka kiwevu kama iwezekanavyo pamba ya mwage maji. Na ondoa mti wa pamba. Toa mfiniko wa chupa nyekundu. Weka mti wa pamba iliyotumiwa nyuma kwenye ufugaji wa awali. Weka kadi ya mtihani kwenye uso safi wa gorofa. Toa mfuniko ndogo uwazi kutoka juu ya huyo mti. Ongeza matone matatu ya sampuli kwenye bandari ndogo ya ovali ya kadi ya mtihani. Kisha toa mfuniko nyuma. Tafadhali subiri angalau dakika 15 kwa jaribio ili kusindika matokeo yako. Ikiwa husubiri dakika 15 kusoma matokeo ya mtihani, matokeo ya mtihani yanaweza kuwa sahihi. Baada ya kusubiri dakika 15 kwa matokeo ya mchakato, lazima usome matokeo ndani ya dakika 15. Kusoma matokeo yako ya mtihani, ikiwa mstari mmoja tu unaonekana, matokeo ya mtihani wa COVID-19 ama magonjwa ya corona ni hasi. Ikiwa mistari miwili itaonekana na matokeo ya mtihani wa COVID-19 ama coronavirus ni chanya, maana yake umegonjwa. Tafadhali angalia kwa makini sana kuona ikiwa kuna mistari moja au mistari miwili, kwa sababu mstari wa pili unaweza kuja mwanga sana ikiwa kiasi cha virusi ni cha chini. Ni wazo nzuri kusoma matokeo chini ya taa ya moja kwa moja ili kuhakikisha unaweza kuona matokeo kwa usahihi. Asante sana. Thank you very much.